Yo boys and girls, karibu sana kwenye Computer na Chaz, na jina langu naitwa Chaz, na kama kawaida huwa tunaangazia wale watu ambao wamefanya maajabu makubwa sana kwenye teknolojia ya kompyuta. Na leo tunamwangalia kijana maarufu aliyedukua mfumo na kuiba pesa ambaye anajulikana kwa jina la Kevin Poulsen, ambaye anajulikana kwa kudukua mifumo ya simu ya Marekani na kisha kutekeleza udukuzi mkubwa wa kifedha. Huyu anaitwa Kevin Poulsen. Alizaliwa Novemba 30 mwaka 1965 Pasadena, California, Marekani. Jina la utani walikuwa wanamuita Dark Dante. Alihusika na ugunduzi mwaka na miaka mwishoni mwa mwaka 1980 mpaka mwaka 1990. Kevin Poulsen anajulikana kwa kudukua mifumo ya simu ya Marekani ili kubadilisha matokeo ya mashindano ya simu na kuiba zawadi kubwa ya pesa. Udukuzi maarufu aliufanya ni kudukua mifumo ya simu wa redio ya Los Angeles. Alikuwa na lengo la kupata nafasi ya kushinda zawadi ya fedha kutoka kwenye mashindano ya simu. Aliweza kupiga simu za moja kwa moja kwa kutumia udukuzi wake, kutumia simu ya kushinda zawadi kubwa, wakati alikuwa akijua namba inayofuata ambapo ingeweza kushinda. Poulsen alifanikiwa kupata dola za Kimarekani milioni 1.5 kwa kutumia njia hii, akifanya majaribio ya kushinda zawadi mbalimbali kupitia mfumo wa simu. Alifanikiwa kupiga simu kwa mfululizo hadi kufikia simu ya ushindi, akificha ukweli wa ugunduzi wake kwa kutumia ujuzi wa teknolojia. Alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya udukuzi wa kifedha na utapeli, akiwa amehusika kwenye udukuzi mkubwa wa simu na mali za kifedha. Yes, Kevin Poulsen alikamatwa mwaka 1991 na alikiri kufanya udukuzi wa kifedha kwa kutumia njia za simu. Alikubali kujiunga na kikundi cha udukuzi kilichokuwa kinajihusisha na kupora pesa kupitia mifumo ya simu. Poulsen alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa udukuzi wake wa kifedha na alilazimika kulipa fidia. Hata hivyo, baada ya kumaliza kifungo chake, Kevin alibadilisha maisha yake na kuwa mwandishi wa habari za kiteknolojia na mtaalamu wa usalama wa mitandaoni. Nukuu maarufu kutoka kwa Kevin Poulsen alikuwa anasema, "At the time, hacking was just something that people did. There were no laws to cover it." Yes, hiyo ni nukuu kutoka kwa Kevin Poulsen, au sio? Hadithi za Kevin Poulsen ilileta mabadiliko makubwa katika serikali au sheria za usalama wa mitandaoni na kuonesha umuhimu wa kuwa na mifumo salama katika biashara na taasisi kubwa. Yake ni mfano wa mafanikio na udanganyifu huu pia ukileta ufahamu kuhusu hatari za kufanya udukuzi wa maudhui ya kifedha. Girls and boys, jina langu ni Chaz na hii Computer na Chaz, na leo tuko tunamwangalia Kevin Poulsen. Huyu ni kijana mdogo ambaye alikuwa anafanya udukuzi katika michezo ya kubahatisha. Bwana, noma sana. Ungana nami katika sessions zinazofuata. Cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe, comment na kushare kwa hicho ambacho tunachokifanya. Kikubwa kwamba tunachokifanya ni kuweza kutoa historia za watu mbalimbali ambao wamefanya makubwa sana duniani. Bwana, jina langu ni Chaz na hii Computer na Chaz. Ungana nami katika next session, yo. Noma sana.